and assurance about what we do not see. Praise God. Praise God again. My name is Nemo Klake Moro and I have a song. My Lord is a shepherd, I shall not want. My Lord is provided in the inner, no matter where I go. Victory, victory is mine. My Lord is the tower, a shield for me. My Lord has the power I never need, no matter where I go. Victory, victory is mine. My name is Kilan Manda, and I have a song. We see the that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Tusimame. Wangapi wamebaki? Sade mchungaji akija mnakumbuka. Wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Haya, sade. Sidio? Haya. Tusimame tukiri imani ya mitume. Muamini Mungu Baba Mwenyezi. Muba mbingu na nchi. Na Yesu Kristo mwana wake wa pekee. Bwana Yesu, aliye shukuriwa miba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, ameketi mkono wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huku mbafu. Tumamini Mungu Mtakatifu, Mtakatifu liye mwanzo, Tijiria na daivifu, Atelea na wambi, Hivya na wili, Na uzima na milele. Amina. Let's bow our head for the word of prayer. Thank you, Lord, for this day. Thank you, Lord, for guiding us today, Almighty God. Almighty God, there is some people who wanted to see this day, but they couldn't, Almighty God. Almighty God, you brought it us to your church, Almighty God. Almighty God, we pray that when we go to Sunday school, Almighty God, we pray that we understand what the teacher will teach us. In Jesus' name we pray. Amen. Tukushukuru Mwenyezi Mungu Baba kwa wema na fadhili zako. Asante kwa siku hii ya leo. Asanti ewe Mwenyezi Mungu Baba kwa kutuleta mahali hapa ndio tuweze kushiriki kwa ibada tukiwa pamoja na hawa watoto. Tunajua kwamba watoto ni baraka kutoka kwako. Na hata tukiwa tunasimama hapa mbele yako na mbele ya wale wengine. Tunasema asanti, asanti ewe Mungu Baba kwa sababu ya kutupa uhai na afya njema. Tunakumbuka wazazi na wale wanakaa na hawa watoto. Wale huatarisha kila wakati na ndio aweze kuja mahali hapa na hata kwenda pahali pengine. Hasa hata wale wako kwa mtandao tuwaweka mikononi mwako. Tukijua kwamba Mwenyezi Mungu Baba umewapatia jukumu na wanajua ya kwamba dakika ya mwisho utabariki kazi ya mikono yao na hata wao pia utazidi kuwabariki. Tunakumbuka hata wale wengine hatuko pamoja. Kuna wale wako mitaani Mwenyezi Mungu Baba hawajui yale wanatakikana kuyafanya.
na wengine wanajua lakini wanaona huko ndio mahali inastahili wawe wako. Wote ewe Mungu Baba tuwaweka mikononi mwako tukioba ya kwaba. Uwe unawaongoza, uwe unawarida kutokana na yule muofu shetani. Na dakika ya mwisho hata wao pia tunajua kwamba utazidi kuwabariki na kubariki kazi ya mikono yao. Ewe Mwenyezi Mungu Baba tunakumbuka hata wale wengine wako hospitalini, kuna wengine wako mahali pengine. Na Mwenyezi Mungu Baba hata wale wako nyumbani wakiwa wako na ushugu wakiwa hata Mwenyezi Mungu Baba ni wagonjwa. Ewe Mungu Baba tuwaweka mikononi mwako tukijua kwamba ifikapo wakati wako na kwa sababu ya mapenzi yako makuu utaweza kuwaponya na kuwarudishia afya yao. Na wale wengine Mwenyezi Mungu Baba wamewashwa na jamii zao, tuwaweka mikononi mwako pia tukikumbuka ya kwamba hata wao uko na nafasi katika maisha yao. Na Mwenyezi Mungu Baba tunajua ewe Mungu utazidi kuwapokea na utazidi kuwaelekeza pahali pazuri. Sisi zote tukiwa tunasema unastahili. Tunaomba amani hata kwa hawa watoto wakiwa hapa kanisani, wakienda darasani, mahali popote watakuwa. Ewe Mungu Baba usije ukawaasha bure. Na kwa wale wengine ambao hawajui yale tunayasema, kuna wakati itafika na utawaelekeza pahali pale. Kwa wale ambao nao ni wajawazito, ifikapo wakati wako na kwa sababu ya mapenzi yako ukiwabariki na watoto, hata sisi pia tutafurahia na tutazidi kukumbuka na kusema asanti ewe Mwenyezi Mungu. Wanapotoka hapa kwenda kwa darasa, adamana na wao, kuwa pamoja na wao, na hata walimu wale wanawafundisha, na wale wengine wako mahali popote wanashiriki ndio waweze kulea hawa watoto kwa ile njia inastahili. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Twende tukasome. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa hii siku ya leo ambayo ameifanya na ili tukaje mahali hapa. Ningetaka kuchukua hii fursa kukaribisha nyinyi nyote ambao mmeingia mahali hapa na ili tuabudu pamoja. Na tungetaka kutambua kama kuna mgeni ambaye ako miongoni mwetu, tumkaribishe kirasmi. Tuko na mgeni, atuonyeshe kwa ishara ya mkono ambaye ametutembelea siku hii ya leo. Naona kama wote ni wenyeji, na tunapoona ni ya kwamba members of the PCMF, most of them they are on their retreat, na ndio tunaona wazee wengi hawako nasi siku hii ya leo. Today the district on duty is Broadway East. Next Sunday tutakuwa na evangelism. Kwa hivyo watu wa evangelism wajiandae for the Sunday service. Tunakumbushwa ile mambo tunakuwa nayo every week. The Women's Guild Players is on Tuesday at 6:30 p.m. Alafu tuko na hymn singing, nyeboshi ya kuinira agai, every Wednesday from 5 p.m. to 6 p.m. There is always the choir practice every week, that is on Tuesday, 5 p.m. to 6 p.m. and also on Sunday at 9 a.m. You are reminded that every month you normally have senior citizen Holy Communion, that is every first Thursday of the month. We have Holy Communion in every first Sunday of the month in the first service, and also in the last Sunday during the second service. The CBM, we normally hold it every first Saturday of the month. The other activities, ya kwamba wanarika, the youth are still going on with their Bible study every Thursday. And if you are not part of that team, please see Pastor Martin na atakuweka kwa the youth forum. I will give the elder Agnes to speak about the senior citizen. And also I will give elder Nelson just to speak about the upcoming revival week for the evangelism. Our sincere condolences to the family and friends of Mr. and Mrs. Waiganjo Githeji due to the demise
of their mother. The rate, that is Ruth Jerry, comes from hails from Matoguta, Kiabu County. The burial is scheduled for Monday, that is tomorrow, at their home. And we are kindly requested to give our donation and to continue praying for them. We can see Deacon Naomi. I don't know whether Deacon Naomi is with us today. Yeah, Deacon Naomi, after the service, please get to see her and share your donation. Those who are willing to attend the burial, they would like to have a common transport. We are requested to see the youth pastor who will plan for the logistic of how we shall do it. Tuna mazishi ni ya kesho, tuombe hii familia kama kanisa. We might not be get an opportunity. Hatutakuwa na nafasi kuenda kuomba na wao kwa sababu ni kesho, lakini tuzidi kuombea hii familia na tuone Naomi na wale wangetaka kupeleka Luce Waiganjo tuweze kuona Pastor Martin or the other district. Maybe the other district is Rosary. She's the other district. We can see her for any support to that family. Mungu ambariki. Asanteni. Bwana sifiwe. Yeah, I thank God this morning. He has saved me and he has sustained my salvation. And I trust him and I love him so much. I just want to emphasize on that announcement of 4th of July, whereby the senior citizens of Utawara PCA, you know that's where our former Reverend Furi went. And I want to give just a short brief on what happened because of them coming here. And there was a time that we had visited them, seniors from here, from this church, and they gave us a very good welcome. And we are inviting them to come here. That's on 4th of July, starting from 9 a.m. And we will be having a talk. And a talk covers all those people that are senior citizens. And even the retired people, they can come in, men and women. And we have a very renowned preacher who, a preacher, who you come to talk but not to preach you. He'll be talking to us. And the way that maybe you can continue with their life, with their lives, because sometimes when people retire or they become an age where some of us are, they are kind of forgotten and lonely. And that's why we thought maybe it's a good thing us as a church, we can be able to start such a thing so that when you retire, even us who are retired as elders, and even you, when you retire from where you are working, you just don't float there. So we have that talk on 4th of July, starting from 9 a.m., and we are inviting those people that are in our midst. That church will come about 35 of them. So please do come so that we can welcome them. They don't come and find a small number of 20 or 10. We want to be a bigger number than them. We have arranged everything for you. And we have breakfast, lunch, and some other things that you do on that day. Please do come. And even if you have a mother at home, you can bring your mother or your dad. And this is not for women only, the men that are here. We were told by our level to emphasize on that is for everybody, everybody. There will come a time when you feel lonely. You are at home or somewhere else. Your kid is not with you, so come and hear what this preacher will tell us, or the one who is giving that talk that will tell us. So please do come. We invite that area of people. It's only a beginning, and we are praying that God will take us far on this issue so that we can even be able to make it a ministry that will be reviving us as a church. Because the coming to church is not enough. Being at home alone is not enough. You need somebody else somewhere that you can talk to and even have a fellowship with. You should meet on every first Thursday of the month. We have Holy Communion here in the church. And we also urge all of us, those who have never been here before, please do come and see what we do. We celebrate birthdays for your mothers, all of us. And even for men, please do come so that you can have a good beginning, and something that is based on God. You want to be there, and I want to be there. So welcome, all of you.
you can bring your mothers, your dads, and so that we can all celebrate and be together on that day. May God bless you so much as you come on that day. We are looking forward to seeing you, and also we are praying that you also put this issue into prayer, because when the beginning is being started, it's not an easy thing, and we want to put it in prayer so that all of us can be able to come. May God bless you so much. May God bless you once again. Amen. Thank you, Elder. Bwana asifiwe kanisa. Yeah, I believe you are all good. On behalf of Evangelism Patron, I'm here to announce a meeting that we are going to conduct this week, coming from tomorrow. I will ask the media team to project the flyer. That is the flyer. From tomorrow, we have we are planning a prayer. We have arranged a 7 days prayer and fasting starting from tomorrow, that is 24th, all through to 30th of June. From 26th of this June, that will be on Wednesday, we are going to have a church gathering here that will be on the topic of starting from Wednesdays from 6 to 8 p.m. We'll be dig deep. On Thursday, the same time, 6 p.m. to 8 p.m., we do a topic on right foundation. On Friday, going high. There is also prayer points that will be starting from tomorrow. We pray and also have a Thanksgiving on Monday. On Tuesday, we have a repentance prayers. And on Wednesday, family. On Thursday, we have church. And on Friday, we pray for the nation. Finally, on Saturday, we have a gathering at St. Julian, that is in Irimuru. That will be a prayer retreat from 7 a.m. to 5 p.m. So all of us are invited, so karibuni sana. Thank you. Ni wakati wa uimbaji, na tutaanza na Broadway East, then our choir, alafu mchungaji. Broadway East member.